Ajita jini carrot, kitunguu, kitunguu saumu, hoho, pilipili yenyewe, ndimu, tangawizi, mafuta, chumvi na maji. Sijaonesha hapo, maji utaweka kidogo kwa ajili ya kusagia pilipili. Utaandaa vitu vyako vizuri, utamenya vitunguu na kukata kwa style ya kuchop. Kama hapo unaona vimelingana kabisa na zile hoho ambazo nilikuwa nimeshazichop pembeni off camera. Utaandaa carrot, utamenya na pia nitakwangua kwenye kile kisagio cha carrot cha plastiki ili kupata ukubwa sawa na vile vitunguu. Havitalingana sana lakini vitaendana kidogo. Utatumia ule upande ambao una matundu makubwa ili viendane na size ya vitunguu. Ukimaliza utaandaa ndimu, utakamulia pembeni na pia utaandaa pilipili tayari. Kukaanga vitunguu mpaka vya brown, utaweka carrot pamoja na kitunguu saumu na tangawizi. Pia utakuja kuweka pilipili hoho. Kwenye video nimefupisha hizo hatua za mwanzoni, lakini akijaribika kitu hapo kama unavyoona. Ukishaweka hoho utachanganya kwa dakika kadhaa. Utaweka ndimu ambayo tuko tumekamulia pembeni. Pilipili ndimu ni kiungo muhimu sana, na pia hiyo ni pilipili ambayo tulikuwa tumeshasaga pembeni. Tutamiminia, tutachanganya mchanganyiko wako vizuri, then utaiacha kama dakika 5 mpaka 10, inategemea na kiasi cha moto ulichoweka, lakini moto utaki kuweka mkali sana kwa sababu pilipili pamoja na carrot waga zina mtindo wa kushikia chini. Baada ya muda utaona maji yameshakauka na pilipili imekuwa tayari. Ni rahisi, dakika kadhaa tu unakuwa umeshakamilisha. Kama unavyoona hapo, muonekano wangu wa mwisho wa pilipili ni tamu, ina harufu nzuri. Kitunguu saumu kinachangia kuwa na harufu nzuri na tangawizi. Hii pilipili unaweza kuhifadhi hata wiki mbili, tatu mpaka mwezi kwenye friji, na unaweza kulia kitu chochote ambacho unaweza kulia pilipili. Bye, karibu tena kwenye channel yangu. Usisahau kusubscribe.